السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على سيد الأمين محمد صلى الله عليه وسلم، أفضل الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. Leo tunakutana tena katika somo jipya linalozungumza faida za uradi. Uradi wetu wa leo tutakaozungumza faida zake ni la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Anayetumia Mwenyezi Mungu kwa uradi huu anapata faida gani na kwa kiwango gani? Uradi wetu, faida za uradi: la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Uradi huu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amemfundisha na akatutaka tusome kwa idadi chache tu, ukiongeza ni zaidi ni kheri. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akafundisha mtu asiache kusoma uradi huu mara 10 baada salati subhi na mara 10 baada salati almagharibi. Atakayesoma uradi huu mara 10 tu baada salati subhi na akasoma uradi huu mara 10 baada salati almagharibi, Mwenyezi Mungu atampa mambo mengi, lakini mimi nimeorodhesha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nimeorodhesha mambo kama 13. Na kwa sababu ni uradi muhimu sana, tutazungumza hizo faida zote 13 anazozipata mwenye kusoma uradi huu. Vumilie kupata maumivu ya MB, lakini tupate manufaa makubwa zaidi ya MB. Tuvumilie, tutapata maumivu ya MB, lakini pia utapata manufaa zaidi ya MB. Hadithi zinazozungumza uradi ziko nyingi, na kwa sababu ni uradi ambao umezoeleka ukisomwa: la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu bi yadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha, misikiti mingi inasoma uradi huu baada salati subuhu na baada salati subuhi na baada salati almaghribi. Ukisoma mara 10 asubuhi, mara 10 maghribi, Mwenyezi Mungu anakupa faida zifuatazo. Ya kwanza, kataba Allahu lahu bikulli maratin 10 hasanati, kataba Allahu lahu bikulli maratin 10 hasanatin. Mwenyezi Mungu anamwandikia mwenye kusema uradi huu
mara kumi baada salati subuhi na mara kumi baada salati maghribi. Kila anaposema mara moja, Mwenyezi Mungu anamwandikia mema kumi. Kila ukisoma la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu biyadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir, umepata mema kumi. Mwenyezi Mungu anakuandikia mema kumi kwa kila mara moja. Kwa hiyo kumi mara kumi ni mia, mara moja ni kumi, ukizifanya mara kumi ni mia. Na tunapozungumzia daraja, usifikirie ni kama zile ngazi za kupanda ghorofani. Hapana. Na tukizungumzia daraja, usifikirie ni cheo chako kazini. Umetoka cheo fulani kwenda cheo fulani. Hapana. Daraja kwa Mwenyezi Mungu ni ubora mkubwa sana. Na baadhi ya wanachuoni wanasema ukubwa kutoka daraja moja kwenda daraja nyingine ni kama ukubwa wa kati ya mbingu na ardhi. Subhanallah. Hiyo dabio, tunaposema mema unaandikiwa mema, jema moja, jema lako moja, kwa jema analokupa Mwenyezi Mungu, zile kheri zake zinakutosha wewe kuingia peponi. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuandikia mema kumi, na hayo ndio tunaomba kila siku, Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana. Unaona hapo, unaomba jema moja tu, Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana, anakuandikia mema kumi kwa kusema hiyo uradi mara moja. Yapili, wamaha anhu ashara sayiati, wamaha anhu ashara sayiati, na anamfutia Mwenyezi Mungu huyo mtendaji makosa kumi. Yapiliwa makosa kumi. Subhanallah. Ikitokea siku ya kiyama Mwenyezi Mungu amemsitiri mja wake kosa moja tu, hiyo ni neema kubwa zaidi ya dunia na vilivyomo. Ikitokea akhera, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemsitiri mja wake baya moja tu, baya moja ukastirika kiyama, yauma tubela sarair, hiyo ni kupata kheri kuliko kupewa dunia na vilivyomo. Mwenyezi Mungu anasema hivyo. Faida ya pili, anakufutia makosa kumi kwa kusema hiyo mara moja. Warafa alahu ashara darajati, na Mwenyezi Mungu anamuinulia, anamuinua huyo msemaji daraja kumi. Hiyo ni faida tatu. Faida tatu, warafa alahu ashara darajati, na Mwenyezi Mungu anamuinua mtu huyo daraja kumi. Na kama nilivyosema awali, wanasema baadhi ya wanachuoni kutoka daraja moja kwenda daraja mingine ni kama umbali wa mbingu na ardhi. Sasa umepanda daraja kumi, maana yake kutoka ardhini kwenda mbinguni mara kumi. Huyu Mwenyezi Mungu ulimwengu wake ni mkubwa kiasi gani? Ulimwengu wa Mwenyezi Mungu ni mkubwa, hii mbingu na ardhi ni cha mtoto. Hiyo ni faida ya tatu. Faida ya kwanza, anaandikiwa kwa kila anaposoma mara moja mema kumi. Faida ya pili, anafutiwa kwa kila anaposema mara moja la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir, makosa kumi. Na anainuliwa kila anaposoma uradi mara moja daraja kumi. Faida ya nne, kunna lahu fi yaumihi dhalika hirizan min kulli makruhi, kunna lahu fi yaumi idhin, unakuwa uradi huo
kwa mtu aliosoma siku ile aliosoma, hiza min kuli makruhi, ni kinga kwa kila udhi, ni kinga kwa kila udhi. Kuna lahu, yanakuwa maneno ya uradi huo kwa mtu aliotamka fi yaumi idhin, siku hiyo, fi yaumi idhin dhalika, siku hiyo yale maneno, hiriza min kuli makruhi, inakuwa ni kinga kwa kila linalo chukiza. Sasa nasema mbona watu wanasema lakini wanapata ni wachukiza, hiyo wanapata yanayomchukiza kwa njia moja, kwa njia kati ya njia tatu. Kuna mtu anasema haya maneno lakini bado atapata yanayomchukiza, kama jirani anamuudhi, kazini anamuudhi. Kwa sababu yanayokuchukiza yanakupata kwa moja kati ya njia tatu. Njia ya kwanza inawezekana yanayokupata wewe, yanayokuchukiza ni adhabu. Mwenyezi Mungu anataka kuletea yanayokuudhi duniani ya kuudhi, ili Mwenyezi Mungu akupe adhabu kiyama, upate kupita, upate kusamehewa. Njia ya pili, Mwenyezi Mungu anaweza kuletea jambo la kukuudhi lisikutokee hata kama unasoma uradi, kwa sababu kuudhiwa pia ni sehemu ya wewe kujulikana imani yako ni kiwango gani. Mwenyezi Mungu hupata kuwasifu watu kwa malaika, unamwona mja wangu huyo, huyo mja wangu ana imani thabiti. Malaika wanamwambia Mwenyezi Mungu, dalili gani utajua kama ana imani thabiti? Mwenyezi Mungu anawaambia malaika, mwataka nini? Wanasema tutaka mfanye hivi. Basi unapewa lile, watasema malaika huwa ni stable pale. Mwenyezi Mungu anakuwa amethibitisha kauli yake kwa malaika. Kwa hiyo unaweza kupata makuruhi kwa sababu Mwenyezi Mungu anataka kusema dhambi yako. Unaweza kupata makuruhi kwa sababu Mwenyezi Mungu anataka athibitishe uzito wa imani yako kwa malaika. Lakini pia Mwenyezi Mungu anaweza kupa makuruhi ikawa ni sababu ya wewe kupata neema nyingine. Hutokea mtihani ukawa ni sababu ya kupata neema. Kwa hiyo si kila makuruhi, si kila mtihani ni mbaya. Faida tano anaoipata mtu mwenye kusoma uraji huu, waharasan min kulli shaitani rajim, na inakuwa ni ngome ya kumziwia shaitani asipotee. Waharasan minash shaitani rajim, na inakuwa ni ngome kumziwia shaitani asipotee. Kwa hiyo unaona ni uradi wenye faida, na ndio maana unaona umewekwa asubuhi na jioni, sababu ukisoma mara 10 utakuwa ni ngome mchana mzima, ukisoma magharibi utakuwa ni ngome usiku mzima. Faida ya tano ya uradi la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu biyadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir. Faida ya tano inakuwa ni ngome kumziwia shetani tosha. Faida ya sita ya uradi huo, kana lahu bikulli marrati, anapewa mtu huyo kwa kila mara moja anaosoma uradi huo, inakuwa kwake huyo itqu raqabatin min waladi Ismail, ni kama mtu aliyemwacha mtumwa miongoni mwa watoto wa Nabiullah Ismail. Anakuwa ni kama mtu aliyomwacha mtumwa mtoto miongoni mwa watoto wa Abdullah Ismail. Ni kwa nini ametajwa waladi Ismail? Hilo ni darasa refu, na sisi tunaminya MB tutakuja kulizungumza insha Allah Taala siku nyingine tukikumbuka na tukiliandaa vizuri. Katika Uislamu, kutoa huru mtumwa ni katika ibada kubwa sana. Kutoa huru mtumwa ni katika ibada kubwa sana, na hutokea wale ambao wanaotoa mtumwa akawa anaandikiwa mema milioni moja nje ya faida zingine. Kwa hiyo mtu ambaye atadumu kwenye uradi huo, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu
lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu biyadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir, mara kumi baada salati subhi na mara kumi baada salati almaghribi anapata faida tano, ni sawa sawa na mtu ambaye ameacha huru mtumwa miongoni mwa watoto wa nabillahi Ismail. Na wanasema wanachuoni, huyo mtumwa ni ambaye kama ungemnunua ungelipa kiasi gani? Wanasema kwa thamani ya 12,000, yani ungetoa pound za wakati ule, dinari za wakati ule, dinari 12,000 kwa wakati ule wa Nabillahi Ismail. Sasa fikiria hizo dinari 12,000 kwa wakati ule, kumuacha huru mtumwa. Na hiyo unapewa kwa kila mara unaposema, unapewa sawa sawa na mtu ambaye kamuacha uhuru mtumwa. Kwa hiyo ukisema mara kumi ni watumwa kumi, ukisema baada almagharibi watumwa wengine kumi ni 20. Kwa kila siku unaandikiwa umetoa huru mitumwa watumwa 20. Kwa kusema hiyo la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu biyadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir, mara kumi baada alsubhi, mara kumi baada. Ndio maana watangu wetu wema wetu waliyaona haya na wakayafundisha kwa nguvu sana. Faida saba ya mtu ambaye anadumu na uradi huo, lam yalhaquhu yawma idhin dhambun illa shirku, halitoachwa kufutwa siku hiyo dhambi lake isipokuwa lile ambalo ndani yake lina shirki. Lam yalhaquhu yawma idhin dhambu illa shirkun, halichoachwa kufutwa kwa mtu huyo siku hiyo dhambi isipokuwa shirki. Shirki inataka toba maalum. Kwa hiyo mtu ambaye anadumu la ilaha illallah wa daula sharika lahu lahu mulku wa lahu hamdu yuhyi wa yumitu biyadihi alkhair, akafanya hivi, Mwenyezi Mungu anayapomua madhambi yake, yanaporomoka madhambi yake. Hiyo ni faida ya saba. Faida ya nane, kwa mtu ambaye anasoma uradi huo, faida ya nane, fatahallahu lahu samaa, Mwenyezi Mungu huwa anaifungua mbingu kwa mtu huyo, hata yandhura ila qailiha, mpaka wapate kuangalia viumbe wa juu kumwangalia mtu aliyosema, minal ardhi akiwa fatahallahu lahu samaa. Mtu akisema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu biyadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir, akasema mara kumi subuhi, mara kumi baada almagharibi, Mwenyezi Mungu huwa anaifungua mbingu kule, viumbe wa juu ya mbingu wanatamani kumuona huyo mtu aliyotamka hiyo, naye yuko aridhini. Faida ya kiasi gani hiyo? Kwa nini tusidumu na uradi wa namna hii? Hiyo ni faida ya nane. Faida ya tisa ya mtu ambaye anasoma uradi huo mara kumi baada salati subhi na mara kumi baada salati almagharibi, yutihi Allahu su'ulahu, Mwenyezi Mungu atakuwa anampa anachokiomba. Mwenyezi Mungu atakuwa anampa anachokiomba. Na hapa kwenye hii faida ya tisa, baadhi ya wanachuoni wametia kaidi, wametia kama sharti, ili uwe unapata unachoomba kwa kudumu na uradi huu. Wanachuoni wamesema hapa kuna sharti, hapa kuna masharti mtu anatakiwa awe nayo, masharti manne. Mtu anayedumu na uradi huu kusoma mara kumi asubuhi baada salati subuhi, mara kumi baada salati la magharibi, Mwenyezi Mungu atampa kila anachoomba. Lakini hapo kwenye faida tisa uwe na sharti nne. Kwanza uiseme hiyo mukhlisan biha ruhuhu, usome ukiwa kwenye ikhlasi ya roho, uwe umeitakasa roho yako. Sisi sote tunaingia tukifanya uradi, unavuta, unasoma uradi, huku unasikiliza redio, unasoma uradi, huku unasoma message, unasoma uradi, haingii katika mukhliswa hiyo.
uifanye mukhlisan biha ruhuhu, ya kwanza. Alafu musaddiqan biha qalbuhu, moyo wake uwe umetuama kwenye ura.